Hey, jichungeni jameni. We should not take peace for granted. Tunaelewana? Andipo naambia vijana, vijana, mimi sasa sio kijana. Na ndio naambia vijana wa taifa letu la Kenya. Najua ya kwamba ni very easy kuwa excited kuambiwa itafanywa namna hii, itafanywa namna hii. Na tutafanya namna hii. Na hatutaki hawa, na hatutaki hawa, na hatutaki hawa. Lakini mjue, nimewaambia amani ndio msingi. Mimi wengine wananilaumu ati nilienda kutafuta ndugu yangu Raila ati tuongee. Nataka niwaambie kitu kimoja na nilisema tena jana. Ya kwamba wakati tulikuwa na furugu katika nchi hii, taifa letu la Kenya limepoteza zaidi ya trilioni moja. Tunaelewana? Kwa sababu ya watu kutoroka. Mtu hawezi kuweka pesa pahali ambapo kuna furugu. Lakini kwa sababu tulielewana na tukasema tuataka amani, hiyo ndio imetusaidia hata kupitia wakati mgumu wa COVID na kuwa bado kuna inchi. Hata kama bado tuko na shida, at least inchi imesimama na tunaendelea kuikuza pole pole. Tunaelewana? But it is on the platform of peace.